Napigia story leo. Wanangu story leo. Kikoti story leo. Enjoy na story. Kabla ufla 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 ufla. Bana, tuko na Mfalme Ninja pamoja na Izeman. Yeah. Bana, kikubwa tu kwamba tunapenda kutangaza kwamba happy birthday bana leo ni ya Meneja Lemi Binigwa. Lakini pia siku Jumapili kibati cha Uruguay tumealikwa kama kuwa ni special appearance. Yeah. Kibati cha Uruguay tumealikwa siku Jumapili. Pale tutakuwa na ni birthday ya single boy. Itafanyika pale Ben Club Buguruni. Siku Jumapili, kwa hiyo kibati cha Uruguay tutakuwa pale Kaji Mpemba, MC Kidevu, bila kumsahau pia Sidi Mtwatari, Meneja Chacha, Madam Music wote tutakuwa pale. Lakini pia ni birthday pia siku Jumapili ya Mira. Mira pia msanii mzuri kabisa, msanii mkubwa. Jumapili itakuwa ni birthday yake, itafanyika pale Lekam Buguruni Rozana. Yeah. Kwa hiyo kibati cha Uruguay pia tutakuwa kama ni special appearance pale. Kwa hiyo wote mnakaribishwa, tuko pamoja. Sasa sisi hataki sana taka malumbu. Si burudani tu. Falme Ninja. Falme Ninja. Twende sasa. Twende sipi. Atali baba. Mama we. Olo lo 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 lo. Olo lo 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 lo. Lo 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 lo. Falme Ninja. Lo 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 lo. Sunajua mimi na wewe. Toka zamani tulipendana sana. Eti lakini cha kushangaza, siku baada ya siku nabadilika mama. Si unajua mimi na wewe, toka zamani tulipendana sana. Wewe Falme Ninja waambie hao. Lakini cha kushangaza, siku baada ya siku nabadilika mama. Hey, hey. Kuna maisha, kuna mambo mengi mengi sana. Kuna maisha, kuna vitu vingi sana. Maisha kuna kupanda na kushuka. Kuna kupambazuka, usivute shuka. Kumesha kucha. Wewe Falme Ninja wewe. Unanifanya nivuke vikwazo. Unanifanya nife kwa mawazo. Unanifanya nivuke vikwazo. Unanifanya nife wazo. Shida ni ile ile ya mwaka jana. Nilipofukuzwa kazini. Wewe zamani wewe. Na nikikosa mchele unalalama. Mapenzi haya mapenzi gani? Jamani burudani raha jamani. Mama ndeki, mama ndeki. Kaongoka ko. Ndio roho yangu jamani. Zamani wewe. Mama ndeki, mama ndeki. Kafika kako. Kana niweka mashakani. Jamani kibati cha Uruguay raha. Yanifika shingoni mama. Dada siuoni. Oho. Majirani mama anioko enani mwa subuhi mimi sasa jana kilio sioni kilio sioni kimbilio yana ulinifanya nivuke vikwazo leo unanifanya nifate kwanza ese ise leo ngoja kwanza subiri kwanza subiri kwanza subiri kwanza taratibu hebu subiri kwanza bwana kuna ujumbe mdogo tutataka tu hapa Tanzania bwana Kajumpemba eh bwana ni kwamba kwa sababu time pia inatutupa mkono tutakuwa insta live ya kibati cha Uruguay is a man au vipi MC Sudi atakuepo Prince Mumini Mwinjuma atakuepo au vipi Falme Ninja pia atakuepo tutakuwa live insta ya kibati cha Uruguay. Kwa hiyo ukiona muda umekatika channel 10 plus wewe ingia Instagram. Wewe ingia insta live ili tupate burudani zaidi. Au vipi? Tuanze tusidi mtu hatari. Basi nionyeshe mganga wako nikampe tuzo. Maana ameniweza. Amenilevya mama. Basi nionyeshe mganga wako nikampe tuzo. Ameniweza. Amenilevya mama. Basi nionyeshe mganga wako nikampe tuzo. Akitaka nazi tatu mchanunua saba. Nioneshe mganga wako nikampetuza. Maana nimekuwa fiatu kwa yako mama. Nioneshe mganga wako nikampetuzo. Penda kubebwa kafia mgongoni. Penda kubebwa kafia mgongoni. Penda kafia mgongoni. Penda kafia mgongoni. Penda kafia mgongoni. Penda kafia mgongoni. Hajari. Penda kafia mgongoni. Kafia mgongoni. Nalipita kafia mgongoni. La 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 la.
tena kubera kafia mgongoni. Tunataka tumsikie muumini kwenye hilo beat jamani kidogo. Eh bwana si mchezo. Eh bwana tafani tafani press muumini mwinjuma. Eh kwenye beat hilo tunataka tusikie. Maana leo tena wamekaa. Eh mkongwe. Eh press muumini mwinjuma. Eh bwana nikukumbusha tu Eh tutakuwa Insta live na talent uwezo pia. Eh yupo hapa Falme Ninja Prince muumini mwinjuma na Izeman. Please tukusikilize. Ebwana raha sana. Ebwana Prince muumini mwinjuma ameona kwamba hata yani ngoma hii alafu kuna vitu amesikia kana hata. Ebwana safi sana. Kidevu cha kuku. Niambie ndugu yangu. Unajua wamepita muziki wa kiutu mzima alafu mtu mzima yupo humu ndani. Na kwa hiyo walimchanganya kidogo. Ah kabisa walimvuruga Prince muumini ndio maana kaona atangoja nisogee. Yeah. Naye pia apige back vocal huko. Yeah. Bwana tuko na Easy Man watu wamekusubiri kwa muda sana. Ndio. Na Mfalme Ninja watu walimmisi sana. Yeye ni mwenyeji ni mtu mzima sana kwenye kibati wamemmisi sana. Lakini wewe ni mara ya kwanza. Kimya kimekuwa kingi sana. Swali langu la kwanza kabisa ni vipi kuhusu ule mziki wetu tulianza nao, una mpango nao gani? Maana ulikuwa unaimba mziki mmoja mzuri sana ambao mimi naweza kusema ulikuwa kama ni mnanda hivi. Yeah, unajua mnanda ni modern. Yeah. Mnanda ni OG. Yeah. Mimi nilikuwa naimba mchiriku. Mchiriku asiye. Ambao OG yake ni mnanda. Okay. Lakini pia mnanda ni modern kutoka kwenye vanga, ngoma za Kizaramo hizo. Okay. So kwa hiyo kila siku mziki huwa unakuwa na unaenda kubadilika. Na mziki ni biashara ambayo inatakiwa mtu ubadilike kwa wakati ambao watu wako nao. Hautakiwi kubaki nyuma. Yeah. Kwa kila kitu anachokihitaji watu inabidi ukifanye kwa wakati huo. So mimi ndo mtu ambaye labda nilipambania sana singeli kuwa katika melody hizi. Yeah, okay. Kwa sababu kipindi ambacho mimi naanza kufanya singeli kulikuwa hakuna singeli nyingi za watu wanaoimba. Okay. Na hata watu walishangaa sana kwa nini mimi nimeweza kuimba kwenye singeli. Okay. Niliwa convince wasanii wengi sana Bongo Flava waimbe singeli. Yeah, kwa sababu yeah, waliamini kwamba inawezekana ikawa hivyo. So sijaacha huo muziki. Na kama umesikia hata hii nyimbo ambayo tumeimba na Ninja hapa. Yeah. Ni nyimbo ambayo ipo kwenye project yangu. Mimi na Mfalme Ninja tuna project ya nyimbo sita. Okay. Okay. Sisi mnaenda kuwa ipo kwenye project yetu. Tulipue mabomu. Nataka tulipue mabomu. Na tumeamua sasa kuonyesha watu kwamba singeli ni mziki ambao kila aina ya mziki unaweza kaingia. Yeah. Ndio maana hii umeisikia kama rumba na tuna kijana hapa talent uwezo. Yeah, my talent my uwezo. Tumemconvince ameweza kuingia katika mziki wa aina hiyo na kuwa ni singeli rumba. Aligoma hapa. Nafikiri leo ndo amekuja kutambulisha kitakuwa ni kitu kizuri sana. Unajua wakati mwingine lazima mfanye vitu, mchukue watu. Yaani kuna watu wana uwezo hapo huko chini hawajulikani watu wanawapata vipi. Na ndio wakamchukua talent uwezo. Lakini wao wanaweza kuwafikishia nyinyi kiurahisi kwamba blaza mimi naimba ukimsikiliza unamwona kweli mtu anaimba lakini huku anafikaje? Lazima mshirikiane naye. Mimi nilivyosikia nyimbo ya huyu nzuri nikamwambia Ninja kuna dogo ana nyimbo nzuri katika ile mitendo ambayo tunataka tuikomalie. Kwa nini sasa tusimkamate huyu tukaondoka naye? Okay. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuwa na iko vizuri sana. Zamani. Mimi MC Kidevu nitakuwa niko tofauti kidogo. Yeah. Tuambie Izemani wa zamani na wa sasa. Yeah. Vipi utofauti wake uko wapi? Wasichokijua watu Izeman ni yule yule. Ndio. Yeah. Izeman ni yule yule. Tofauti zamani alikuwa mwembamba sasa hivi kwa mnene. Lakini pia kingine kwa faida yao wasichokijua ukisikiliza kasoro wewe na ukisikiza ndombolo mimi naimba muziki mmoja. Yeah. Ninachokifanya mimi nimeimba muziki wangu katika midundo yao. Okay, unabadilisha. Umeelewa? Yeah, yeah. Na hiyo ndio kitu pekee ambacho nimefaulu kudumu mpaka leo. Okay. Na sababu ile unifanya mpaka nimekuwa niko karibu sana na Ninja. Mfalme Ninja kwanza ni msanii ninayempenda. Yeah. Mimi nimeanza kumjua Mfalme Ninja anaimba Bongo Flava. Okay. Umeelewa? Okay. Yeah. Lakini kuna siku alipojaribu kuimba nyimbo ambazo mimi naimba. Mm. Nafikiri ilikuwa ni nini ile Ninja? Ona wameja, wametanda. Yule kanishikia rungu na huyu kanishikia panga. Wameja, wametanda. Nikasuka kidogo, nikasema what?
Unajua sikia? Yeah. Lakini ukiacha kuamini nampenda Mfalme Ninja anapendwa sana na mke wangu. Anapenda sana muziki wake. Au vipi? Kwa hiyo mke wangu mimi amenisukuma mara nyingi sana niimbe naye. Niwaambie watu kuimba na Mfalme Ninja sio kitu rahisi kwa sababu jamaa ana kola aina yake. Kwa hiyo ukimtanguliza imbe vesi unaweza kaogopa kuimba vesi ya pili. Ukashindwa. Sio umeelewa? Kwa hiyo yani mimi mpaka mke wangu ananiambia imba naye. Mke wangu anajua uwezo wangu, anajua uwezo wake. Anasema utapata kitu kizuri. Sawa. Sawa. Kweli kwa wabongo, si unajua wabongo mambo yao ni nani Izemani? Yes. Wabongo anasema bwana Izemani bwana akiimba kama hajafanya mganga wake amemtuma. Bwana ya kweli haya. Unajua yani hii mimi kwanza ni hata kucheka. Kama utaniangalia nikiwa nacheka ndo ninavyocheka hivyo. Na mimi nafikiri mtu pekee ambaye aliamua kuniambia kwa hiyo ni saini yako ni Dulayo. Mimi ni mshikaji wangu sana Dulayo. Yes, aliniambia unajua unavyocheka wewe ndo saini yako unajua. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimeboresha kutoka kwenye kucheka kawaida na kuiongezea base kidogo. Kwa hiyo imekuwa. Okay, Izemani. Kibati cha Uruguay unakiweka namba ngapi? Kwenye kipindi cha singeli na kuinua vipaji. Unajua kwenye kulinganisha mimi nafikiri sio sisi wasanii ambao sisi ndo tunakuja tunaojiwa. Raia ambao wanasikiliza ndio wanajua ukubwa wa kitu. Sio umenifahamu. Lakini lazima tujue kwamba kibati cha Uruguay ni kitu kikubwa, dubwana kubwa sana. Yani ujua hivyo tu kwamba kibati ni dubwana kubwa sana kwa sababu kama nilikuwa nafuatilia interview ambayo imetoka, kuna jamaa alikuja hapa anaitwa Babu wa Bagamoyo. Amekuja na msanii ambaye amempata kupitia kibati, sio kitu kidogo. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yani siwezi kusema na mention kwenye namba ngapi lakini ni kitu kikubwa sana. Mimi binafsi nilivyokuwa naitwa mara nyingi nije kufanya interview kibati, nilikuwa sitaki kuja kwa sababu nilikuwa nagombana sana na meneja Chacha. Nikamwambia mimi siwezi kwenda sehemu kubwa kama ile sina content. Naendaje? Nimesimama sifanye nyimbo ni, nakusanya project zangu na jambo langu. Nikianza kufanya jambo langu kulitoa nitakuja. Sikio umeelewa? Kwa hiyo yani ni sehemu kubwa sana mpaka nimefikia hatua nikasema kama sina content siwezi kwenda kibati. Na hizo ngoma sita zipo. Zipo, yes. Zipo. Kwa nini shida ziziguse kidogo kidogo hata? Labda tumuulize Izemani. Unataka kutusababisha huo mchele tuukose. Izemani. Izemani. Wewe ni mkongwe kwenye muziki. Na Watanzania wanahitaji sana burudani. So unaweza kawaambia leo umewaletea nini? Leo tumewaletea nyimbo kali sana ya Singelizuku. Mtindo nafikiri yani mtindo mwasisi ni Mfalme Ninja. Singelizuku, yes. Lakini ni mziki mzuri sana. Kwa hiyo baada ya kuna ni mziki mzuri, kuna kijana wetu anaitwa Talent Uwezo amefanya iko kitu. So ni kitu kizuri sana, ni nyimbo ambayo tumeitoa na inafanya vizuri sana. Nikasema haiwezekani. Lazima nimchukue kijana niingie naye sasa pale kwa sababu pale muziki sina content, ndio content yangu sasa. Mimi naona kitu kimoja. Tungesikiliza kwanza ngoma hii. Burudani, tusikilize burudani. Unajua watu wa Tanzania wengi wanafikiria bana hii Singelizuku inakuaje? Singelirumba inakuaje? Singelirumba. Tunasikilize. Unajua kitu bwana mimi natisha sana. Mfalme Ninja, wewe mkongwe sana. Una neno lolote kabla ya kwenda kusikiza burudani? Mimi nataka tusikize tu. Sina mtu tayari. Madobe. Mfalme Ninja. Wakati nisha kupanga naona kama una ninjo ina mile na zidi kweta kweta kwa nalicheza banga leo rumba leo singelipo uwanjani jama wanacheza sinimba leo baikoko ndumange tanga kunani na ituma boda boda ikufate mweza komi na kungoja fanya uje na tena kumehape mambo ni pambe naomba fanya haraka tukabembe mama la usu vinywaji gingalipia hata kijana wenzako utawanunulia
kila ukifika tu iligoma lile tuzote hata wakicheza kidu hata wakicheza kibao kata mina wewe mpenzi wangu leo napaga kicheki kushoto kulia watu wamependeza Napagawa, kicheki kushoto kulia kila meza imependeza Watu wametupia, kila kona kijiti kinanukia Pia zimetapaka kila pane kila kona Please take care my dear Amani moyo wangu nimekupa wewe Miniko mabubutu, yani banda ama figo unazo mwenyewe Miniko mtupudu Mini lijipanga panga, itoke na wewe leo Meneja paru lite Visa tinika vichanga, tuje tu enjoy leo Enjoy leo, leo Kusu vinywaji, nitalipia Hata ukija na wezako, nitagaramia Ila ukifika mama Tucheze tufurahi Ukifika mama Mama usantia Big man in genius Mama usantia Talent uwezo Nikaona zalize kupendwa na yeye Mama, mama Mwanzo ilikuwa shida kukutokea Mana rafiki zako alinizomea Na ndugu zako akanizingua Kiukweli ilikuwa fedhea Mwanzo ilikuwa shida kukutokea Mana rafiki zako alinizomea Na kaka zako akanizingua Kiukweli ilikuwa fedhea Hata ndugu zako alihoji nitakupa nini Sasha Kisambu Kwa kujiamini ukajibu mapenzi yanakutosha Na leo tuko pamoja Sasha Tuna enjoy maisha Miayusho imesha kuisha Tarau zote zimepita Nikikuliza unataka nini Sasha Mama mbona mwenzako masikini Sina kitu nitakupa nini Sasha Na uko tayari tuleamini Alipendwa gababu toka zamani Kifani Sasha Nisina hata baiskeli Najiulizaga maswani Sasha Hivi uli nipendaga kweli Natal time Ya kutuwa stress ye Olala lile lala Hey ni muziki ya wakubwa Lile lala Mama Uko msanga kwa babu na pajuami Mwaka wajuzi nilikwenda kutibiwa kule Niliwaona waganga wajabu kule Wanatibu mambo mekila langu alishindwa Langu la moyoni kena likonesha Langu la moyoni kena lina nipagawisha ninja Nilikuwa na mupenzi na niasye mujua Ukumtani kwetu kila mtu alimtambua Kila aliemuona kusema kuli alimsifia Kwa uzuli wake kila mtu alimsifia Ila sababu sina kitu mimi akanikimbia Sababu sina kitu mimi akanikimbia Tunajua mambo ya uswahilini Wakamjaza wakamfunikao Mama nikaja kujikuta miwa nini ninjao Moyoni mwangu nikahuzunikao Mama tunajua mambo ya uswahilini Wakamjaza wakamfunikao Mama nikaja kujikuta miwa nini tena Moyoni mwangu nikahuzunikao Falme ninjao Tatizo mo, moyo ndo unaniu Tatizo moyo nikifikiria unanichoma Maumivu, na yajua mo Maumivu mimi mwenzenu na yatambua mo Maumivu mimi mwenzenu na yajua mo Maumivu, na yajua mo Maumivu mimi mwenzenu na yatambua mo
nimefukuzwa kazini. Mina rudi sina kitu mfukonie. Mina rudi tena na kisiranie. Kufika nyumbani mama chanjana niurize. Baba chanja vipi mbona leo menune. Nazuga zuga na mwambia kuna lolote. Nazuga zuga na mwambia kuna chochote. Kumbe kazi sina na mimi nimefukuzwa. Baba mwene nyumba na nataka kodi yake. Kanipa siku mbili nimpe chumba chake. Itakwenda wapi na watoto watoto. Use a mic call.
choko choko ulete kisha ukimbilie nyumbani. Sipendi mizozo, nahisi wewe unalako jambo, ila kukicha matatizo, na unajua sipendi mzangosiwe. Unajua Kaju, kama tu wanahitaji burudani. Yani kwa kweli mziki wa singeli ni mziki mtamu sana jamani, yani singeli rumba sana, watu wasiseme singeli zuku, singeli. Alafu sikia, Kaju mmenikosea kitu hichi? Yani, kwa nini ile nyimbo, kumbe. Ile nyimbo inaitwa utafurahi, yani, kwa nini namjarudia? Ah, unataka irudi? Eh, kidogo tu. Eh, si derudi. Eh, kidogo. Utafurahi, utafurahi. Rudi. Auna, auna. Auna, moyo wangu vumilia matatizo. Madobe. No lo lo lo. Mfalme ninja. Isemanyo. Aye. Aye. Dale kiwezo. Go pop it. Sasa mbona haupo tayari wakati nishakupanga, naona kama una enjoy na mile nazidi kwenda kwenda kwa nalicheza banga leo rumba leo singeli po uwanjani jama wanacheza sinimba leo bai koko ndumange tanga kunani naituma boda boda ikufate mweza komi na kungoja fanya uje. Na tena kumehapeni mambo nipambe, naomba fanya haraka tukabembe mama la. Usu finywa jingi talipia, hato kijana weza kota wanunulia. Ila ukifika tu, iligoma niletu zote, hata wakicheza kilu. Aye, alikiwa ni mimi talenti. Yo Kenny anajitahidi kunificha ila mwenzake najua tena sinione nipo kimya jua natunga sheria busara na uvumilivu ninao busara jana nalifanya tena leo nasubiri nizile mbivu mwenzio ila napata maumivu kila leo. Bwana safi anaitwa talent uwezo. Anaji talent uwezo kweli. Yeah, yani nimesikia touch zile za kiutu uzima nazo. Yeah. Eh bwana Isman. Watu watuma sana message wanasema sasa dunia imekwisha. Yani watu wameungana. Hatari. Ya, unajua hawa watu wameungana ukimwangalia Isman Mfalme Ninja. Yeah. Lakini pia wamemchukua mdogo wao talent uwezo. Haya poa tunaanza na mdogo talent. Tunaanza na mdogo kabisa. Talent. Wa Tanzania hawaja kusikia hata sauti yako mwenzangu. Yeah. Aye, ehe. Ha, nikiwa ni mimi talent hapa. Talent uwezo. Talent ni wengi ila uwezo ni mmoja. Sasa, watu wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba zako? Instagram napatikana kwa jina la talent uwezo. Talent yangu mimi ni ya Kiswahili tuelewane. Ndio. Talent ya Kiswahili. Talent uwezo. Ndio. YouTube pia talent uwezo. Facebook talent uwezo. Kila pande kila kona. Kila pande kila kona. Yeah, TikTok talent uwezo. Talent ni wengi ila uwezo ni mmoja. Basi sawa. Kwa namba za simu? Namba yangu 0713 98 10 92 0688 10 89 86 07 ngapi? Eh bwana mbona tukuelewi bwana talent uwezo. Talent moja moja bwana. Tuna namba moja bwana. Tutachanganya bwana. Namba yako jamani namba ya talent uwezo 0688 10 89 86 Ona kazi. Tayari 0713 ndio 98 10 92 WhatsApp huyo. Okay, asante. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaenda kwa wakubwa. Sawa, Isman sababu na Mfalme Ninja. Hii SMS inawafaa sana kuwasomea. Yawasomea. Bana, huyu jamaa anaitwa Romy Michael. Yeah. Alichosema bana, show ya leo ni kiwango cha nyota 5. Yeah, sikiliza vizuri. Yeah. Wakongwe huwa wakikwambia wakongwe huwa hawakosei.
Ebana, it's me, Romy Michael. Bwana Romy Michael, unyama sana, unyama ni shazi. Macho. Tunakuja kwa Easy Man. Ndiyo. Watu wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba zako? Mimi kwenye mitandao ya kijamii, unapatikana kwa Easy Man TZ.